Sela Ratch in the building. Yeah. Kwa nini watu wana rangi tofauti? Kwa nini basi twazaliwa kama mwisho wetu ni mauti? Kwa nini yona weekend ni outings? Kwa nini ziwe pete nne? Kwani moja itoshi kwa Audi? Kwa nini mwera fanya ujambazi? Kwa nini kiki ya migori sio sawa sawa na skanki? Kwa nini hamna tena ushikaji? Nilidhani uliniambia kuna chochote cha kuingilia kati. Kwa nini ukituswa ni bahati? Uenda chini ya maji ulijipanga freshi na mikakati. Kwa nini biashara mpaka uwe na mtaji? Na kwa nini afinyoka iwapo fimbo ni mbali? Kwa nini sima kwa wengine wanaita ugali? Kwa nini bei shopu mtaani ni gali? Utasevu supermarket ila ni mbali. Kwa nini nchi mwani kisha inalita mali? Kwa nini mapo nao ni bure? Kwa nini kizungu iwe ishara kuwa umepitia shule? Kwa nini tunasema kuwa mvivu wasikule? Na kwa nini siku njema huonekana subuhi? Kwa nini maendeleo yanaleta uadui? Kwa nini mpaka mseo pindi mtu anapobugi? Kwa nini maeneo yamejaa kisauni? Na kwa nini mla leo mbona haikuitwa bambure? Kwa nini futi sita linapochimbwa kaburi? Kwa nini chita kwa Kiswahili haitwi chui? Kwa nini unapopima navyopanga maudhui sisomeki? Yeah, ni ziwa ama tui, ama tui, ama tui. Why? Kwa nini? Tell me why.